Asante sana wapendwa, kile kimefanya niweze kukuja, nimekuja ili tuweze kusemezana, sababu wakati watu wawili ama watatu wanaongea, unapata ya kwamba Mungu anaingilia kati na anaweza kuwaongoza na kukaa pamoja na wao. Kuna watu ambao ninasikia wakiongea kuhusu, watu wengine ni wa kabila, huyu ni wa kabila lile, huyu ni wa kabila hili. Lakini it is okay, sababu kama wewe si mkabila, ungekuwa unaongea lugha yenye yule mwingine anaongea. Lakini sisi wote tumezaliwa tukiwa katika mtu na kabila lake. Kile ningetaka kukuambia, kama wewe ni Mtaita, furahia kuwa Mtaita. Wewe ni wa kabila la Utaita. Kama wewe ni Mjaluo, furahia kuwa Mjaluo, sababu wewe ni kabila la Mjaluo ama Mluo. Kama wewe ni Mbaluya, furahia unapoongea lugha ya Kibaluya, sababu wewe ni wa kabila la Kibaluya. Kama wewe ni Mkikuyu, furahia ukiongea Kikuyu yako, sababu wewe ni kabila la Kikuyu. Unaona? Kama wewe ni Mkalenjin, furahia ukiongea lugha yako ya Kikalenjin, sababu wewe ni wa kabila la Kalenjin. Tusiwahi danganyana. Ati yote tunazunguka tukisema ya kwamba huyu ni mkabila, yule si mkabila, huyu ni mkabila, yule sijui nini. Furahia unapoongea lugha yako. Lakini kuna kitu kimoja ningetaka tuweze kujua. Tunayo kabila moja peke yake ambayo inaitwa Kenya. Kenya ndio imetushikanisha sisi wote, tunakuwa kabila moja. Tunakuwa kabila moja. Na hii kabila sababu imetushikanisha sisi wote ambayo ni Kenya. Kile tunafaa kuwa nacho ni uhusiano mzuri. Ni upendo kati ya mtu na yule mwingine. Ni upendo kati ya huyu na yule mwingine. Kwa hivyo usiwahi danganywa na mtu ya kwamba hakuna ukabila. Hii ni kwa sababu kama sisi ni kabila moja, tungekuwa tunaongea lugha moja. Kama vile unaendanga kwa Watanzania, unapata ya kwamba hawajui Kizungu, lakini wanaongea Kiswahili na wanaongea lugha yenye wanaelewana wao wenyewe. Ukienda Uganda, wanaongea lugha yao ya Kiganda. Kwa hivyo if we need tukue kitu kimoja, tunajua tuko na kabila moja ambayo inaitwa Kenya ambayo imetushikanisha. Lakini kama tunataka kuwa watu wa kabila moja, lazima tuweze kuja na lugha moja ambayo sisi wenyewe tutaongea, tuweze kusikizana, tuweze kupelekana. Kwa hivyo usiwahi kaa chini udanganywe na mtu uambiwe sijui fulani ni mkabila, sijui nani ni mkabila, sijui nani ni mkabila. Na hili ni jambo ambalo linakujaga katika watu ambao wanataka cheo, katika watu ambao wanataka uongozi. Unapata ya kwamba wanatumia hii lugha kutugawanyisha sisi wenyewe, ili tuweze kudharauliana kwa misingi ya ukabila, ambapo sisi wenyewe ukiteremuka hapa chini unapata ya kwamba sisi tunapendana. Ukienda ukipata Oduol anamsaidia Kamau wakati Kamau amepatwa na shida. Ukienda ukipata Chepke Boy anamsaidia mtu anaitwa Wafula akiwa na shida. Sisi wenyewe tunakula pamoja, tunakaa pamoja, tunakunywa pamoja, tunaishi pamoja. Ukienda kwa Musyoki unapata Musyoki anamsaidia mtu ambaye anaitwa Ndirango. Hawa watu wanapelekana wakiwa kitu kimoja, sababu kile sisi kimetuunganisha ni kabila moja tu ambalo linaitwa Kenya. Lakini tuko na Wajaluo, tuko na Wakikuyu, tuko na Wataita, tuko na Waturukana, tuko na Waluhya, tuko na kabila nyingi ambazo ziko katika nchi ya Kenya. Lakini chenye kinatuunganisha
tunakuwa kitu kimoja peke yake, ni kabila ambayo inaitwa Kenya. Na tukijua hivyo, tutakaa na upendo, tutapelekana, tutaishi pamoja, tutapigana na maadui wetu ambao wamesimama kinyume na sisi. Kwa hivyo wapendwa, acheni tujue ya kwamba sisi tuna kabila moja ambayo inaitwa Kenya, ambayo iko na bendera moja, iko na marangi manne peke yake. Hiyo ndio imefanya nini? Imetuunganisha. Kwa hiyo usiwaidanganywa na mtu ati kwamba huyu ni mtu wa kabila fulani, huyu ni mtu wa kabila fulani. Yes, tuko na makabila, lakini tuko na kabila moja ambayo imetuunganisha katika nchi ambayo tunaishi. Lakini ningetaka kuambia Wakenya, wacheni kutia maanani hawa watu wanazunguka wakisema ya kwamba hawa ni wakabila, wale ni wakabila, hawa sijui wanafanya, wale wanakaa. Thank you very much.